Vera Sidika na Pesa, same WhatsApp group. Alright, karibu sana. Welcome to the Best TV. So Vera Sidika continues to show us utamua pesa, yani money is everything, yani bila pesa man utoboy. Okay, on an Instagram post, Vera Sidika alipost picha zake hapo na videos, na zinaonesha kwamba alikuwa kwa theater akiwatch movie, then kwa caption akaandika hivi: rented the whole theater for a movie night like a boss. No distractions on do not disturb. So guys, hii ni challenge yetu. Tutafute pesa juu bila pesa hizi picha utakuwa unaziangalia na makasiriko, wivu na hasira mingi sana. So guys, tutafuteni pesa wadau, na yeah, tuenjoy maisha kama Vera Sidika, ama much better. See you on my next video.